takatifu, one of the melting, the biggest melting facility of metal. Nikapanda wameingia pale, walikuwa wanafanya ujasusi. Na ujasusi ambao walikuwa wanafanya ni wa mali ya umma kutoka Kisii umeibiwa, na zile chuma zote zilikuwa zimerekebishwa. Kuna rola moja kama ile ile niliona msichana akiendesha mzima, inaenda pale, inaweza ilikuwa ingie katika uteusi mkuu ikitoma inatoka inategeza inakuwa maji liquid. Na hii rola imebebwa kule Emeru, ni rola ya kaunti ya Kisii. Askari wetu wamepata kutoka hapa, wamepata mahindi ikiwa imebebwa ikapelekwa ilikuwa. Nashukuru Mungu awapo wameleka motoni. Nimepata rola mzima iko. Hata wajue mwenyewe akaniambia hii ni rola mpya. Nataka niseme imesalimika sana, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi wao. Tumekubaliana na wamekamata watu kadhaa, askari wetu hapo hapa Kisii. Na wanahusika moja kwa moja na wale wa Nyanza region. Kwa sababu tulipata juzi, hiyo rola kule ilikwenda lebo tarehe 7 hata tarehe 10 mwezi huu, mwezi huu tarehe 10. Na ikaenda ikafunguliwa kwa gari moja, ndio wakapeleka hizi skrebo sasa kwenda kuchemsha. Nashukuru askari polisi wa kitengo cha ukusi ambacho kimehakikisha kwamba kimefanikiwa kukamata wale ambao wanahusika. Nataka niwaombe vijana ambao mmekuja leo, nitaongea hapa na baadaye nitawaambia ni nini rais ameambia.